habari iliyotufikia kwa wakati huu ni kutoka katika muhimili mkubwa wa nchi, yani kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na kujiuzuru kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jobu Yustino Ndugai, ambapo taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari inasema: naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 ya mwezi Januari 2022 nimeandika barua ya kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzuru nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na ni hiari. Nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimeiwasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika, ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilichokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mungu ibariki Tanzania. Na kuna sahihi hapa ya Mheshimiwa Spika ambaye tayari ametangaza kujiuzuru, Mheshimiwa Ndugai. Na kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania inakumbana na historia nyingine ya kujiuzuru kwa spika wa bunge. Na hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Hakuna spika ambaye amewahi kuachia madaraka kwa kujiuzuru. Kwa hiyo Mheshimiwa Jobu Yustino Ndugai amekuwa ni spika wa kwanza katika historia ya Tanzania kupisha kiti hicho cha uspika ambacho amekiongoza kwa takribani miaka 6 sasa tangu awepo katika nafasi hiyo ya uspika. Na imekuwepo sintofahamu kubwa sana katika hili, ambapo awali ya yeye kujiuzuru ilitokea hivi, na aliweza kuzungumzia kuhusiana na ule mkopo wa trilioni 1.3 ambao ni mkopo ambao umetolewa na IMF, yani Benki ya Dunia, kwa ajili ya kuwezesha masuala mazima ya kukabiliana na corona hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na hili pia tunapata nafasi pia ya kusikiliza kabla ya hii Agostino Jobu Ndugai pia aliweza kuelezea namna ambavyo awali alikubali kwamba mkopo huu una manufaa kwa Watanzania, lakini baadaye tena ikaja kauli nyingine ya yeye kuwa kama anakinzana hivi na kauli ya Mheshimiwa Rais, na hali ikawa hivi: madeni, bajeti yetu trilioni 30, sawa mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30 na kitu, ndio 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni 10 trillion. Tumeenda kopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapa anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga. Lakini baada ya kutokea swala hili la Jobu Ndugai kuzungumzia masuala ya mikopo kwamba inchi itauzwa kutokana na mikopo ambayo inaendelea kukopwa, nini kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mhusika pia wa utiaji saini na kuidhinisha pia ama kuomba mkopo huu kutoka IMF kuja Tanzania? Ipi kauli baada ya kauli hii ya rais, baada ya kauli hii ya Spika Ndugai kuhusiana na mkopo ambao rais aliweza kukopa? Tokea kwa sababu huwezi kuamini, mtu mzima na akili yako unaenda ku argue tozo na mkopo 1.3 trillion.
as if ndio kwanza imetokea Tanzania. Wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele. Na katika mikopo yote huu ni mkopo mzuri ever. Hey. Mtu na akili yake anakwenda kusimama ana argue. Ni uhuru wake kusema chochote, lakini mtu mnayemtegemea, mtu ambaye mna matumaini naye, mtashirikiana naye kwenye safari ya maendeleo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, na hayo ndio ambayo yameweza kutufikia kwa siku ya leo. Kwa wakati huu endelea kutubaki na sisi, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata huduma zetu ambazo sisi tunaziweka hapa kwa ajili ya faida yako. Chao.